buon amor. Figlia di tutte a buon amor. Mala wasema mwanamke ni jeshi kubwa. Ni mama wa familia. Na ukimwezesha mwanamke, umewezesha jamii nzima pamoja na maendeleo ya taifa. Nilimaliza darasa la saba mwaka 1998, nikaenda Dar es Salaam kufanya kazi za ndani. Baada ya kumaliza pale kufanya kazi za ndani, kuna kipindi fulani akaniambia niende kujifunza cherehani. Nilivyomaliza kujifunza cherehani akaniambia kwamba basi twende ukanisaidie kuuza duka. Ya kuacha kule nikarudi nyumbani ndo nikanunua cherehani. Mwaka 2018 mkopo wangu wa kwanza nilivyouchukua nilifurahi sana. Nilivyochukua zile pesa nilienda sokoni nikachukua kanga pamoja na vitenge nikaja kuweka dukani kwangu. Mkopo wangu wa pili nilivyouchukua nikanunua pikipiki. Kutokana na mkopo huu wa braki tena kukawa na mkopo wa taa za sola. Hizi taa za sola tulipokopa zikawa zinasaidia, maana nilikuwa sifanye kazi usiku. Naishia saa 12 narudi nyumbani. Kipato kimeongezeka zaidi kwa sababu nafanya kazi mpaka usiku. Wanawake wa vijijini ni vigumu sana kupata mtaji. Kuona kuwa anakuwa hana maendelezo au hana maendeleo ya ile biashara yake. Mwanamke au wanawake wana umuhimu wa kuwezeshwa katika jamii kwa sababu mwanamke huyu anajua kwamba familia yake ataiwezeshaje kijamii na kimaendeleo. Mpaka sasa nimechukua mikopo mitatu kutoka BRAC. Kabla ya kupata mkopo nilikuwa mtaji sina. Mimi kitu kilichonifurahisha, yani nimefurahishwa sana na kujenga nyumba. Kwamba mtu anasema ni nyumba. Kwa sababu nilivyojenga nyumba, nilivyohamia, nimefurahi sana kwa kweli. Mpango wa watoto wangu mimi niwasomeshe, wapate kufaulu na kufikia malengo yao.